Hey, karibu tena mwana michezo mwenzangu. Natumaini wewe ni mzima, mimi pia ni mzima wa afya. Kama bado hujasubscribe, naomba bonyeza alama subscribe kisha weka alama kengele ili uwe wa kwanza kupata update zetu pindi tunapoziweka. Na kwa sasa nataka nikuletee namna top 5 ilivyo katika ligi kuu ya NBC Premier League. Namba 1 hadi namba 5, anaishika namba 1 hadi namba 5 katika msimamo wa NBC Premier League. Pointi walizonazo na magoli walionayo pamoja na michezo ambayo tayari wameshaicheza. Sasa baada ya mechi za Simba, Yanga pamoja na Azam, hii ndio top 5 kwa sasa, ambapo nambari moja katika top 5 hii yupo Young African Sport Club. Yanga ameshacheza michezo 26 na katika michezo 26 ameweza kushinda michezo 22, amedraw michezo miwili na amepoteza michezo miwili. Kwa ujumla, Yanga tayari ana goal difference ya magoli 45 akiwa amejikusanyia pointi 68. Nafasi ya pili yupo Azam Football Club akiwa naye amecheza michezo 26 akiwa ameshinda katika michezo 17, amedraw mara 6 akiwa amepoteza michezo 3, na jumla ya pointi na jumla ya magoli alionayo ni magoli 33 akiwa amejikusanyia pointi 57. Namba 3 yupo Simba Sport Club. Simba yeye amecheza michezo 25, ana mchezo mmoja mkononi, akiwa ameshinda michezo 17, akiwa amedraw michezo 5 na amepoteza michezo 3, huku akiwa na goal difference ya magoli 27 akiwa amejikusanyia jumla ya pointi 56. Nambari 4 yupo Coastal Union Football Club. Coastal Union yeye naye amecheza michezo 25 akiwa na mchezo mmoja mkononi. Yeye ameshinda michezo 9, amedraw michezo 7 na amefungwa michezo 9 akiwa na goal difference ya goli 0 akiwa na pointi 34 alizojikusanyia. Nambari 5 yupo KMC. KMC yeye amecheza michezo 26, ameshinda michezo 7, amedraw michezo 12, amepoteza michezo 7, anadaiwa magoli 11 na amejikusanyia pointi 33. Hiyo ndio top 5 ya NBC Premier League baada ya mzunguko wa 26. Ukiangalia hapa tofauti kati ya namba 1 na namba 2, kuna tofauti ya pointi 11, yani Young African Sport Club wana pointi 68, Azam wana pointi 57. Kwa hiyo kuna gepu la pointi 11. Pia ukiangalia gepu la Azam na Simba, ni kwamba Simba ana pointi 56, Azam wana pointi 57. Kwa hiyo gepu la Simba na Azam ni pointi 1 tu, huku Simba ikiwa bado ina mchezo mkononi. Tukiangalia gepu la Simba na Yanga, kuna gepu la pointi 12. Yaani Yanga amempacha Simba pointi 12, lakini Simba ana mchezo mmoja mkononi. Kama Simba ataenda kucheza huo mchezo, basi atakuwa mbakiza gepo la pointi 9 nyuma ya Young African Sport Club. Ni kwamba kama Simba mchezo unaofuata akienda kucheza mchezo wa kiporo, akiweza kushinda, atapanda hadi nafasi ya pili, kwa sababu atakuwa amefikisha pointi 59 na atampita Azam ambaye ana pointi 57. Kiufupi, hiyo ndio top 5 ya ligi kuu NBC Premier League. Kwa sasa ni hayo tu, naomba kama bado hujasubscribe, weka alama ya subscribe kisha weka alama kengele. Hadi wakati mwingine, kwaheri kwa sasa. Bye bye.